in the Ministry of Health, Public Health, Ministry Public Health. I want us, because it is good to honor the one that the Lord has honored. Kindly help me just stand as we appreciate the woman of God, Mary Muthoni, come and speak to us. This is how I know a woman of God. I told her, I wanted her even to speak to us before. But she said, no, you've got to finish the service first so that you speak. I agreed to speak. It's an honor to receive you. Karibu. Amen. Hallelujah. My Lord Bishop and the church. Habari yenu. Habari yenu. I think mimi nitachanganya. Ruhusu tu niongee free ndio tuweze kuelewana na kanisa. Nimefurahia sana kwa hapa Thika leo. And why I am happy ni kwa sababu ninajua hakuna mahali nyingine, hakuna mahali pengine binadamu anaweza akatoa nguvu. Ni kanisani tu penye Bwana yuko, penye Mungu yuko, tunanyenyekea, tunamwambia Mungu asante. Give us the grace, give us the wisdom, give us the strength ndio tuweze kuendelea na kazi yetu. Na nakushukuru sana Bishop kwa kunikaribisha hapa. Na tena nataka kumshukuru yule pastor amehubiri leo. Na pastor, nataka kukuambia si wewe peke yake umekaliwa. Hata mimi nakuanga nimekaliwa. Nikitoka kwa nyumba wanangu saa zingine ananiambia hiyo si nguo ya kazini, narudi nabadilisha. Ama hiyo rangi leo si ile rangi unafaa kuvaa siku kama hiyo. Kwa hivyo mimi niko kwa hiyo WhatsApp. Niko kwa WhatsApp moja. Na kwa sababu ni Mungu tunatumikia hata tukiwa kazini. Saa zingine ni vizuri kunyenyekea, nasikiza mawaidha ya watu wengine because you're not a know-it-all. Mimi ni katibu wa Public Health na Professional Standards katika Wizara ya Afya hapa Kenya. Na mambo ya public health ni yale mambo tunashughulikia hapa chini. Na siku hizi tunasema afya yangu ni jukumu langu. Kwa sababu tunataka kutoka kwa yale maneno ya more curative, tuende pale tunaweza tukajikinga magonjwa ile ndogo ndogo pale nyumbani. Magonjwa mengi ile tunapata siku hizi ni magonjwa yenye tunaweza tukayapuuza pale nyumbani. Many of the diseases ni ile inaletwa na mambo tukikosa kuwa na personal hygiene. Na personal hygiene, Bishop, ni kidogo sana. Hata ile kushika hapa ni watu wangapi wameshika hii? Sina watu wengi sana. Lakini nikitoka hapa nitaenda nikute mandazi, nimeshachukua ile mandazi nimeanza kukula. Mambo kama even a handkerchief. Watoto wa shule saa zingine wakifungua shule, unakuta kwa boma yako homa imejaa. Because labda pale shuleni kuna wale kidogo hawana personal etiquette. So personal hygiene ni kitu muhimu sana. Na aswa
Mimi ningependa Bishop, next time nikikuja, kama hakuna, tuweke maji pale. Mtu akiingia kanisani tunanawa mkono. Siku ya COVID, ile time tulikuwa na COVID, kila mtu alikuwa anapitia, hata ukiingia kwa gari unanawa mkono. Tulifanya nini? Turudi pale kunawa mkono. Hata ukikuja kanisani, pia Biblia inasema Mungu anapenda hata yule msafi zaidi. Na usafi inaanza na physical cleanliness, alafu inaenda kwa spiritual cleanliness. So tuanze na physical cleanliness, tukiingia tunatubu dhambi na Mungu atakusamehea. Kitu ya pili ningependa kusema mambo ya public health. Ni mambo ya environmental health. Na environmental health, ile hewa tunapumua, the air that we breathe. Environmental health ni hata compound yetu. Na unakuta magonjwa mengine kama vector-borne diseases, malaria, inaletwa na ile kichaka iko hapo. Mvua ikinyesha sana, hakuna mahali pa maji kupitia. So tunapata magonjwa kama hiyo. Magonjwa ya cholera. Today is World Health Day. Lakini it would be very discouraging kama as a country bado tunaongea mambo ya cholera. Na unajua vizuri sana cholera ni ile umekula chakula chafu, umekunywa maji chafu, unapatwa na magonjwa yenye tunaweza tukaprevent. Na ndio maana ninasema afya yako jukumu lako, kwa sababu pale nyumbani tunaweza tukaprevent magonjwa mingi sana. Environmental health. Na ukiangalia mambo ya climate change siku hizi, extreme weather changes, either kutakuwa na jua kali zaidi na saa zingine kunakuwa na mvua mingi zaidi. Hiyo ndio tunaita climate change. Na hiyo maneno inatuletea madhara mingi sana. Umesikia mpaka rais siku hizi amesema tupande miti. Why? Kwa nini tupande miti? Na hujaambiwa ni lazima upande ile mti inaitwa cypress. Umeambiwa upande hata ile ya matunda. Hata hiyo ni mti. Kwa sababu mambo ya climate change inaleta hata magonjwa. The rising temperatures zenye zina lead to illnesses, heart stroke, heat exhaustion. Vulnerable populations, unakuta wale wakongwe zaidi wanawezwa na magonjwa kwa sababu ya issues climate change. Mental health, unakuta watu wameanza kujiua. Mental health, watoto wetu wako na wasiwasi. Unakuta infectious diseases zimeongezeka. Unakuta mpaka health infrastructure imebomoka. Kama juzi, mahospitali mingi sana it was swept away by the floods because of climate change. Therefore, it is important. Na tena, mmomonyoko wa udongo. Unakuta the good soil, it has been swept away. So even the nutrition value ya chakula ile tunapata kutoka kwa mashamba inakuwa iko chini. So tunapata watoto wetu wanapata malnutrition because of climate change. So it is important tuweze pia kupanda miti ndio our environment becomes safe for all of us. Kitu ya tatu ningependa kuongea juu yake ni maji. Water is life. Hata ukitoka hapa, ukifika nyumbani unywa maji. Ama hata ukipita kama uko na shilingi kidogo, nunua maji na ukunywe. Magonjwa mingi sana inaletwa kwa maji chafu. And I've already talked about cholera being one of them. Waterborne diseases. Kwa hivyo tukinywa ile maji, make sure umechemsha ile maji ama umeweka chlorine. Wacha
ukunywe maji safi. Na kuchemsha, it may not cost you much. Rais wa Jamhuri ya Kenya aliweza kutia sahihi 4 laws. Ile inatusaidia sasa kama Ministry ya Health. We always say, mahali hakuna structure, mahali hakuna laws, you're bound to fail. Na kwa sababu wa utaratibu ile tunataka, akatia ile sahihi. Law ya kwanza ni ile inaitwa digital health. My Lord Bishop, I grew up in the village. Kwa hivyo mimi, na tulikuwa wengi sana kwa familia yetu. Kwa hivyo mimi, mamangu alikuwa na bando ya vitabu za kwenda hospitali. Kuota exercise. Siko sasa. Sio makaratasi iko kwa hospitali zetu. Lakini tunasema, because the world has changed. Kwa nini utoke Meru, ukifika Nairobi, unarudia ile historia ulipatia yule daktari yako Meru? Connectivity. Tutaconnect hizo mahospitali, ndio ukifika Nairobi referral, Kenyatta referral, unakuta historia yako iko hapo. Hakuna kubeba karatasi, hakuna kubeba hiyo kitabu, unakuta exercise. Digital health, interrelatability of data. Ndio hata when we are planning, we know how many people are affected by certain diseases. Tuko nayo kwa kompyuta na tunaweza tukapanga vizuri. Hiyo ingine ni ile inaitwa social health insurance. Na hii ndio watu wanataka kusikiza sana. Because this is what we used to call NHIF. Na tukaona hii NHIF haitupeleki vizuri. Sababu mara nyingi ile unaenda hospitali, kabla hata ufikie daktari, unaambiwa pesa yako imeisha kwa kadi. Si ndio? Pesa yako imeisha kwa kadi. Hautaonekana. Lakini tunasema with social health insurance, hatutaki mtu yoyote awahi kurudishwa nyumbani kwa sababu hana pesa ya kwenda hospitali. Na ndio maana tumesema mtu kama mimi ndio nitakatwa my 2.75% ya mshahara yangu. Ndio hiyo pesa iwekwe, mwenye hataweza kufikia penye niko atahudumiwa. Mtu kama Bishop, mimi sioni kama utaweza kulipa 300 hata nikikuangalia. Lakini serikali iko na means testing tool ile itaweza kujua ni nani haswa hawezi akalipa ile 300, the minimum. Na kama hautaweza kulipa, basi serikali itakulipia kama wale watu wanaitwa indigents ama vulnerable groups. Na tukaona ni mzuri ya kwamba because health is a right for everybody. Ni mzuri kila mtu aonekane pale hospitalini without any discrimination. Na pia nimesikia mambo ya WhatsApp group mengi sana. Mhubiri ametuambia watu wakikufa WhatsApp group, watu wakigonjeka WhatsApp group. Hizo WhatsApp groups za magonjwa tunataka kufunga. Na tutafunga aje? Kama wewe uko na ile magonjwa ile tunaita chronic illness, then we have a fund called the Chronic Illness Fund, yenye itaweza unaweza ukatumia hiyo kadi yako ikikuwa depleted kutoka social health insurance. So hautarudishwa nyumbani ama uambiwe enda kwa hospitali nyingine kwa sababu uko na ugonjwa ya kansa ama uko na ugonjwa nyingine chronic illness. So tuko na fund ile itakuwa inatumikia hao watu
wenye wanataka kufanyiwa dialysis, then nobody will be taken back home. Tumefanya assessment ya levels za hospitali zote nchini Kenya, na tunajua gaps zile ziko. Kama ni mambo ya human resource tunajua, kama ni mambo ya infrastructure tunajua, kama ni mambo ya equipment tunajua. Na ndio maana pia the third law yenye ilipitishwa inaitwa Facility Improvement Financing. Ati kusema ya kwamba ile hospitali iko pale kwenu, kama allocation ya pesa imewekwa pale, hakuna reallocation, kwa sababu pesa mingi ya mahospitali badala ya kununua dawa, sisi tunaonanga barabara imekuwa kidogo, unakuta assemblies wameshahamisha, si ndio? In budget imeshahamishwa. So pesa yoyote ile itakuwa ama itaokotwa kutoka kwa ile hospitali itakuwa inarudishwa pale hospitali to improve either the facility ama kuajiri madaktari ama kuweza kununua equipment ile inafaa kununuliwa kwa hizo hospitali. Na ile kitu mzuri ni ya kwamba the committees zenye zitatengenezwa za hapo hospitali ni wewe na mimi tutakuwa pale. The chairman atakuwa ametoka kwa community, secretary ametoka kwa community na committee members. Sasa nyinyi hamwezi mkakua nyinyi ndio mtabomoa hospitali yenu. So it will be very important that we look into the issues that are affecting our health facilities. Najua hata nikisema hii yote, my Lord Bishop, watu wananiangalia wanasema, lakini daktari si amegoma. Si ndio? Lakini si daktari amegoma. Ni ukweli daktari wamegoma. And I want to say before God and before man that it is wrong to allow our people to suffer as our doctors are in the streets. The government has already released 2.4 billion to take care of their issues. It may not be enough as they are saying. But why do you stay in the streets instead of coming to the table and tell us the 2.4 billion is not enough and we negotiate? Come back to work. And then you tell us, you tell the government, with this 2.4 billion, we think it should move to this level. How do we speak if you're still in the streets? So I'm asking the doctors, please go back to work. Do not allow the patients to die in your hands because of your decisions. As a government, we have an open door policy. We have met you once, twice, and if it is not enough, let us come back to the table. And do not think that you failed in 2016, in 2017, in 2021. People change, governments change. So don't mistrust the government of the day. Let us come together and reason. Ndio tuhudumie wananchi pamoja. And let us not punish the people because of issues that have been pending for a long time. Watu wengi wao hata hawajui kwa nini umegoma. Hawajui kwa nini ni mshahara gani. Na kwa sababu tunasema saa hii hatungeweza kukulipa the 200,000 that you're asking for. And we have given you, tumekupatia ile tutaweza saa hii. Then chukua hiyo tumekupatia, alafu urudi useme mimi nataka uniongezee hii mshahara. So I'm asking the doctors very respectfully that let us not put our health facilities and our people at risk because of our decisions. Na mimi nimesema hivyo nikiwa before
God and a man, so that you see the seriousness and the trust that you can give to that statement. Therefore, my Lord Bishop, continue praying for us, continue praying for the country, continue praying for the leadership of this country. We mean well, and even where we go wrong, everyone is bound to go to make mistakes. If we make mistakes, we are ready to listen, we are ready to correct, and we are ready to abide to the laws of the country and the land. Therefore, the church in Thika, mimi nimefurahia kuwa hapa sana. I came with almost the whole family. Wow. And I want to encourage the parents. I want to encourage the parents in this church that muti inafanywa nini? Muti uro ugagorega we monini. So kama ni kazi, ukijua unaenda kazi, whether you are a secretary, introduce them to what you do. Let them know what you do. Let them understand. So that even when ukienda nyumbani ukiwa umechoka, ama ukiwa na stress kidogo, they understand what you do. And equally, ukienda kanisani, enda nao. Because that is the only way they can know God. We left Johnny Karibu. So I want to introduce to you, Lisa should be here. Okay, Dayo. So this is my niece, calling my daughter. My name is Diana Wanyaka Kibinji. I'm blessed to be here, and God bless you. Kila mtu aseme jina yake. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Lisa Kaunanyago. I'm happy to be here, and I'm 16 years old. And yeah, have a nice Sunday. My name is Sean Munyeli. I'm blessed to be here. My name is Shanice Tanya. I'm Latin and I'm also blessed to be here. My name is Brett Omonene and I'm blessed to be here. Thank you. God bless you too. Sean, you've had, this is Monene and that is Monene. So Sean is a good friend to Brighton. And those ones are twins, my last one. Thank you. Okay, come. Yeah, come. Yes, thank you. Thank you so much, church. We will come here again. Na nimesikia mko na mradi. So hata mimi ni mtu wa hapa. So tutapatia Bishop. Ndio hiyo mradi iendelee. Hiyo nimesikia hapo. Thank you so much and God bless you. Amen. Gai moradimi, eradi magera yokwenda, namati yonge koria kyoria, watu akoradima, nadimera, era wamoko makwa, na hege tomi, ya okene roka, gai moradimi, eradi magera yokwenda. Thank you. Hallelujah. So, thank you so much. And I want us, church, to just speak a blessing upon this wonderful family. You have wonderful children, woman of God. I mean, you sense the spirit of, marriage. Yes. Hallelujah. Thank God for you. And even for standing with mom as she does this difficult work within the nation. It's not an easy job. Where she is and the ministry she is in is not easy.
But all these things are done by the grace of God. Praise the name of the Lord. So I want us to kindly just lift our hands to the Lord as we speak a blessing upon this family in the name of Jesus. Blessed Father, in the name of Jesus, we stand before you to present this family of our principal's secretary in the Ministry of Health. I want to bring this family to you, Heavenly Father, in the name of Jesus. And I want to ask that God Almighty, that your hand of protection and blessing is going to be upon them in the name of Jesus. I want to specifically pray for our PS, Mary. She has found herself in a ministry which is a very busy ministry. And God, you have given her this responsibility because you know that she is capable of doing this work. But our God and our Father, we want to admit that it would not be possible if it is not by the grace of God. So we stand here as a ministry to pray for her and ask for more grace to be bestowed upon her in the name of Jesus. As she sits in places where decisions are made, and God, as she continues to administer our affairs within this ministry, I ask of the favor of God in the name of Jesus. I ask that God, her path will be led by you. You will illuminate her path. And God, that you shall walk before her in the name of Jesus. And that God Almighty, you shall protect her round about in the name of Jesus. Even as she is answerable to her seniors, and God, even as she administers over those who are below her, in that position, Father, I pray that God, by your mighty hand, you shall anchor her in a way that God, it shall be known that the hand of the Lord is with her. Bless every place where she goes, every office where she sits, every table where she finds herself, where decisions are made. When God, she opens her mouth, let words of wisdom commanded by you to be upon her in the mighty name of Jesus. And God, that God, you have caused them to come upon this altar, even as a family. I pray that God, you shall cause them to benefit, Father, from the prayers and from the tears that we have shed upon this altar. God, you shall cause them to receive a harvest from here in the name of Jesus. For we have cried for families, we have cried for the nation, we have cried even for our president, the cabinet, and we have cried for the prosperity of this nation. We ask that God Almighty, that Father, even as they leave this altar, let the blessing of the Lord that makes rich and adds no sorrow, let it be upon them in the name of Jesus. Let these children grow in the ways of the Lord. God bless them, that Lord God Almighty, they will never, oh God, be affected by the spirit that rules the world in our days and in their days. And I ask my God and my Father that you shall hide them where the enemy cannot find them, Lord. And that God Almighty, your glory will be like a canopy above them. In the name of Jesus. And wherever they shall go, Father, they will be different. Because they will be a children, oh God, that honors God in whatever they do. We honor you and we thank you. Bless your name, Lord, even for the honor that you have bestowed upon us to bring such an officer of government to be with us today in this our service. And we thank you because of the things that they are doing in the ministry. Those 4 laws that have already been passed.
I am asking that God, you are going to make it possible in the name of Jesus. And we remember the agonies that are already within this ministry, and especially in this issue of the doctors' strike. How we ask our God and our Father by divine intervention, even as the woman of God has stood upon this altar. I pray that God, that this matter will be solved amicably in the name of Jesus, and that doctors will go back to their stations in the name of Jesus. And our God and our Father, that there is not going to be any more suffering, especially of the people of this nation. And our God, because of your divine intervention, God, soon we shall see that every person is back in their station. And that God, every issue that has been brought at the table has been agreed upon. We honor you, Lord, and we thank you. We give you glory and we give you praise. Thank you for the entire team that came with her. Heavenly Father, bless them too. And Father, whatever has happened today, Father, in this sanctuary, the message that has been spoken, and the presence of the Lord that was here, I pray that God, it will mean something in their lives. And their lives also will be ordered aright, because you are with them. We honor you and we thank you. For this we pray, believing and trusting. In Jesus' name. Shall we all say amen? Amen. Then let's give God a big hand of praise. Thank you, servant of God. God bless you. God bless you again. We really thank God for you. Hallelujah. Amen. I think, and this is the gentleman, by the way, who has made the PS come to visit us. He worships in our church in Rome. Wow. Glory to God. Thank you. I think we'll just proceed and go up to the office. God bless you. Amen. As I call the man of God, Elder Macoke, to make the announcements. God bless you all. Amen.